Gafilo Secondary School iliyosajiliwa kwa namba S1409. Mkuu wa shule anawatangazia nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2018. Shule inawapokea wale wote wanaohitaji kuhamia kidato cha kwanza hadi cha 4 na kidato cha 5. Kidato cha 5 na cha 6 shule inatoa michepuo ya sanaa na sayansi ikiwa ni HKL, HGK, HGL na CBG. Shule ina maktaba, maabara bora na mazingira ya kuvutia. Shule inapatikana mkoani Njombe kilomita 9 kutoka stendi ya mabasi Songea Road. Shule inafanya vizuri kitaifa, kimkoa na kiwilaya. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo. Mkuu wa shule 0763516263, 0762169964 na 0714123037.